Come, thank you, Chinyere, di aye. Ew. Thank you. Nkumwa. Mazi. Nde mwa mwa. Kini pa avu fuma ka, dewa kwa kwa. Asi meme tu wako. Ew. Ino tu oli. Adi mwa, oli yikwani. Oli ya no. Ano ya? Ano ya. Chine, itas kwa nima adi kwa nisibu. Ee. Bwa kwa nungu sete, kwa ito kwa nima oli. Kwa nima kwa nisibu. Nye kwa nima kaya turu mga. Rima alo mwa mwa gari. Mwa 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 I don't have my own.